yetu. Mwanzo alikuwepo neno, neno alikuwa kwa Mungu. Neno alinena neno la ukombozi wa ulimwengu. Pasipo yeye akikufanyika chochote. Ulipo wewe neno yupo, yupo nawe pande zote. Utamjua kama usomi maandiko. Utamsikia utadanganywa, utapelekwa mbako siko. Neno ni uzima, ni nuru yenye hekima. Wanaosoma wanaheri, ukweli wa heri wanaona. Binafsi nasoma neno linavyosema. Ufunuo wa Yohana unanifunua na tazama. Na hizi zama zishandikwa toka zama za kale. Na Danieli kwenye alama ya mnyama. Yona aligoma kulitangaza. Kamezwa na samaki alipotaka kukimbia kuelekea Tarishishi. Soma neno ndugu yangu, siwe mbishi. Utamezwa na samaki, utamezwa na umasoniki. Hujajua kilichoko ndani ya kutembea katika mapenzi ya Mungu. Hujajua kilichoko katika kutembea katika muda ambao Mungu amekupa. Maana muda ni mdogo sana. Kuna watu ambao wanakuja kwenye maisha yako na Mungu hawezi kunyamaza, atakusemesha tu. Na njia moja ni ndoto, na shetani anakuja hapo kukukiri. Alfajiri, hali hatari, upepo mkali. Mazao yananyauka, kauka kwa jua kali. Maji bei ya gari, kina kinapungua cha bahari. Hali mbioni itajiri, sababu hatujijali. Usafi wetu mpaka kauli ya Magufuli. Mazingira si rafiki, hatupendi kujihadhari. Kabla yatokee tunasubiri. Yaliyotokea Bukoba ni dalili. Nusu ya robo sio ajali. Garike inayokuja inatokana na ukosefu wa maadili. Asili ya mimea viumbe tumebadili. Unataraji siku hiyo tafakari. Unaecheka leo amini utalia. Unaelia leo amini kesho utachekelea. Bora uze maskini ukamgawia. Siku hiyo ikiwadia utafunikwa tanimia. Yeah. Inabidi tusome neno. Wanaotaka kwenda majuu kwa sababu wanataka kwenda majuu wapande juu ya miti. Sidi kasiki, najaribu kukusemesha. Kuna watu wengine wakiambiwa leo unaenda Ulaya hawamuulizi Mungu tena. Kwa nini wanaogopa Mungu asije akasema simo kwenye huo mpango? Nasema afadhali akaniambilizie niko Ulaya. Yaani wewe uko tayari kufuata Ulaya kuliko kumpendezesha Mungu? Hujajua kilichoko ndani ya kutembea katika mapenzi ya Mungu. Hujajua kilichoko katika kutembea katika muda ambao Mungu amekupa. Maana muda ni mdogo sana. Kuna watu ambao wanakuja kwenye maisha yako watapata uwezo wa kutumia muda Mungu aliyokupangia vizuri. Na Mungu hawezi